Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa TBC One, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa ya habari. Mimi ni Asha Ahadi. Balozi wa Indonesia nchini Profesa Ratlana Pardede amesema mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na nchi hiyo yatawasaidia wanawake wajasiriamali nchini kuongeza thamani ya bidhaa zinazotokana na mazao ya chakula kupitia mafunzo maalum ya ujasiriamali. Akizungumza wakati wa utoaji wa mafunzo hayo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, Profesa Pardede amesema mafunzo hayo yatakuwa endelevu kwa maendeleo ya wanawake. Emmanuel Samuel ana taarifa zaidi. Katika makazi ya balozi wa Indonesia nchini, ambapo chama cha wasindikaji wa bidhaa mbalimbali ya mazao ya chakula na wajasiriamali wanapewa somo na wataalamu kutoka Indonesia. Balozi wa Indonesia nchini, Profesa Ratlan Pardede, anaeleza kilichomsukuma kuwezesha mafunzo hayo kwa wajasiriamali wanawake, huku mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ruangisa Emmanuel, akatilia mkazo juu ya ushirikiano wa nchi hizi mbili. Tanzania is blessed with the huge raw material, the production of the agriculture. It is in line of the program of the government of Indonesia and also the government of Tanzania. It is very important thing to increase the income of mamalishe. Indonesia wako katika kuvuka mto, na ndio maana wizara inafuatilia watu wao, kwa sababu shughuli wanazozifanya zinalingana na shughuli tunazozifanya sisi. Kwa hiyo sisi tunafuatilia ni namna gani tunapokwenda katika viwanda, watu waanzeje katika viwanda. Sio lazima kuanza na viwanda vya magari makubwa, hapana. Viwanda ambavyo vinawawezesha wananchi kutumia rasilimali walizonazo kufanya shughuli zao na kujiendeleza katika kukuza hii tasnia ya viwanda. Ukosefu wa maeneo rafiki ya kusindika bidhaa ya mazao ni changamoto inayoelezwa kuhitaji ufumbuzi. Ni hitaji la wasindikaji wote wa Tanzania. Ifike mahali tunamuomba sana serikali, haya maeneo ya food processing industrial park yajengwe katika kila halmashauri kwa makusudi kabisa, kwa sababu wasindikaji wapo katika hizo halmashauri. Je, wanufaika wa mafunzo haya wanazungumziaje fursa hii? Labda nitoe wito kwa wajasiriamali wenzangu ambao wanasindika na hata ambao hawasindiki, kwamba wajitokeze kujifunza zaidi na zaidi ili kuongeza ujuzi kupitia vile vitu wanavyovitumia. Kuna vitu vingine kadha wa kadha tulivyonufaika navyo, kama matumizi ya muogo ambayo ime add value katika zao la muogo ambalo ni zao tulilonalo hapa nchini kwetu. Kwa mfano muogo, hatukujua kama muogo unaweza kutengeneza cake. So there are different kinds of cakes ambazo tumejifunza hapa leo, kama kuna hiyo inaitwa layered cake. Mafunzo ni mengi kwa kweli, mambo ni mengi mazuri yanakuja. Mafunzo hayo ya siku moja yaliyoandaliwa na balozi wa Indonesia nchini, Ratlan Pardede, yamewakutanisha wanawake wajasiriamali zaidi ya 20 kutoka vikundi mbalimbali vya ujasiriamali. Emmanuel Samuel, TBC. Naam, taarifa hiyo ya Emmanuel Samuel inahitimisha taarifa ya habari. Hii ni Jambo Tanzania. Punde utaungana na Spencer Lameki na mahojiano na mgeni studio.